righteous shall flourish like a palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon. Those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. They shall still bear fruit in old age. They shall be fresh and flourishing to declare that the Lord is upright. He is my rock, and there is no unrighteousness in him. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, so is now. Our reading comes from the book of Joshua 14, kutoka hapo verse 6 kuendelea. Joshua 14, from verse 6 kuendelea mpaka mwisho. Subheading, Hebron given to Caleb. Tuko hapo wote? Okay. Now the men of Judah approached Joshua at Gilgal, and Caleb son of Jephunneh, the Kenizzite, said to him, "You know what the Lord said to Moses, the man of God, at Kadesh Barnea, about you and me. I was 40 years old when Moses, the servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to explore the land. And I brought him back a report according to my convictions. But my brothers, who went up with me, made the hearts of the people melt with fear. I, however, followed the Lord my God wholeheartedly. So on that day, Moses saw to me, 'The road on which your feet have walked will be your inheritance, and that of your children forever, because you have followed the Lord by God wholeheartedly.'" Verse 10. Now then, just as the Lord promised, he has kept me alive for 45 years since the time he said this to Moses, while Israel moved about in the desert. So here I am today, 85 years old. I am still as strong today as the day Moses sent me out. I am just as vigorous to go out to battle now as I was then. Now give me this hill country that the Lord promised me that day. You yourself heard then that the Anakites were there and their cities were large and fortified. But the Lord helping me, I will drive them out just as he said. Verse 13. Then Joshua blessed Caleb, son of Jephunneh, and gave him Hebron as his inheritance. So Hebron has belonged to Caleb, son of Jephunneh, the Kenizzite, ever since, because he followed the Lord, the God of Israel, wholehearted. Verse 15, and the last one. Hebron used to be called Kiriat Arba, after Abba, who was the greatest man among the Anakites. Then the lad had less from all. There is a second thing. Mungu wetu na baba wetu, sisi Bwana tunataka kukua karibu na wewe karibu zaidi. Hata kwa wakati huu tunapoenda kusikia neno lako takatifu, Baba likatulete karibu sana na wewe. Likawa msaada wetu zaidi. Na ili Bwana tukakue na nguvu ya kipekee katika mwanzo wa mwaka huu. Kupitia kwangu mimi mwenyewe Mungu wetu, unitumie ili niwe baraka. Na ili hawa watumishi wako Bwana wakaweza kulipokea neno lako takatifu. Waalika Roho Mtakatifu wa Mungu akaweza kunena na kila mmoja wetu katika Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Nataka kuchukua fursa hii kwanza kabisa kuwasalimia katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. Kiwo kila tule na kiyo, ni extension ya kiwo kila tule na kiyo, Sandy. Na tuwala kiyo horo wa ole ya mwako yu, ole mwaka wa wanyamuno. Wanako ni mwaka wa ina mwolitu na mwolitu matiko iha.
Ona hivyo na kuhiragi ya kii, oro. Aramula lima tukaini, ukagora maguta, ukagora wakumbi, ukagora kiri ya kiki. Sima, garama iko juu sana. Garama inaendelea kwenda juu. Na pengine itaendelea na kwenda na juu. Shida zinaweza endelea na kuwa nyingi. Tutirena kugati, tuwika rali, itaenda madhila. No, nitola Jesu watoko wa hile. Rile, atu wa hile dhini wa John, hana 17 ya kibati rile. Da hoya, dina hoya adu ya walutuwa. Ya walutuwa kuhudhino. No, aki hoya tu kuhudhino, kaya tu hinya wa kutolia. Mwana mewe dhini wa hino, kwa nasifiwe. Nivyo tu, hata kwa wakati uwa wakahu. Ati kaya tu he, fiva yake. Kwa hiyo, kwa hiyo, kwa hiyo, kwa hiyo, kwa Ona kwa na mori tu mashio, na madhe na mashio, na mawe mwale ya mani. Iliwe katika kini kwa madhe na mashio, no tulidhira imoka. No tulidhia kanapele. No tulidhora kia. No tulidhota naka. Tito ono wahi nyora tuwe na kumuhiku wa mili. Na mawudu na idwe, na idwe tuwe na shio. But because of him who we trust. Nito ono wakai yutu kete ate? Tuhokete. Wana asifiwe. Nito ono wakai yutu hokete. Nekio tuno na kawahoti na hinyama wa kutoria na tondo wa kai kushio kwa kete. Na kiko kekele, na kiko na tuwe kejere lia, na anawa kio na iko na wako kienda kukuleta olege, kia mungu liyo weta kukale. Ndakinyi tida nina kiko kiutuwa dhoma, dhini wa dhafuli. Na dhini wa asio kujo siya dhafuli, nisiya tira mao kwa mwana demono mwana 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 mwana. Na makiria lile hala mwana kikuyo, na juwa lua ya mama nae. Nitamu sana. Ya inaingia mahala ambapo lugha zingine haziwezi kufanya nini? Zikaingia. Ati adwale ya akuru. And when we are talking about the old people. Tho adwale ya akuru mena kule matura hini. Kwa sababu kuna watu wengine sana wa kombe. Si wako? Mamerala kwa mitaro wamekunywa changaa na kombe. Si wako ukienda na kule na hilo utapata hata wengine wanafanya mambo mengine maovu sana. But these are the righteous people who are old. Wale ambao, diyo ni wakongwe, lakini ni watu ambao ni mcha Mungu, watu ambao wanapenda Mungu. The righteous, wana asifiwe. They shall flourish like a palm tree. Palm tree ni mti wa kipekee sana. Ukienda kule desert, ule mti mkubwa utapata ni palm tree. Miti zingine utapata they are shrubs. Tumiti tudogo. Lakini palm tree, hata kwa desert, ina faulu, na ina flourish, na ina kaa, wana asifiwe. Na kwa desert, kuna kuwaka na upepo nyingi sana. Lakini palm tree inajua kuepukia nini? Upepo. Inalala, kuna pita, inasimama. Hallelujah. Utakuta hiyo mti ni green. Hata kama kuna jua ile kali na hakuna maji, palm tree always remains green. It flourishes. Wale ambao tunampenda Mungu, ona okoro ine vitu, not to flourish, not to dia anaki, na apere. They will be like the cedar of Lebanon. Mitarako yaki, ya Lebanon ina ime yoneko kakare. Upenda, runga, Ametarakwa ya rebano, ukwendo kuru. You know, ni muti muru ugarwega mundo. Ona mamiru na hii muti tu ni miru ugarwega mundo. Imesimama kidete, imesimama imara. Miti midaka na miru ugaru. Na ni kwa sababu hiyo, ona mwakoyo, ona agama agieda. Kana age kweda. Kana age kana, ona mwana kweda wega. Sisi tasimama. Wana asifiwe. Sisi tutasimama. Sisi kama senior citizen fellowship, tutafanya nini? Tutasimama. Mimi kama mchungaji, nitasimama. Wewe kama mtu wa Mungu, na wewe utafanya nini? Utasimama. Wana asifiwe. It doesn't matter. Because we trust in this God. Na kiwe ya kiwate rile, ati adwashi ya kuru, I love this. Even at their old age, or in their old age, they shall bear wana asifiwe. Mingine ulikuwa umeona umeseka sana. Unajiangalia unasema sasa mimi ni kama sina maana tena. Hata hii fellowship, sitakuwa naenda.
Mungina
mzee akiwa na miaka 85 akasema mimi najihisi kama mimi ni kijana. Bwana asifiwe. Katika hali ya kumtumikia Mungu, ukiwa hata na miaka 60 ama 70 ujihisi kama wewe ni kijana tu. Ujihisi wewe uko na nguvu ya kuendelea na kumtumikia Mungu. Ujihisi kukiitwa maombi wewe unaenda. Hata kama huombi kwa nguvu nyingi, wewe uko pale. Si unaamini Mungu? Hata kama ni maneno machache utasema, ndio haya maombi yatasikika. Kukiitwa kama ni mission, kama vile tunaendaga mission, kwa sababu mwaka huu lazima tukue na kazi nyingi ambayo tutafanyia Mungu. Tutamtendea. Uwe wewe unajitolea na unajipeana. Kama ni madhabahu na wameita na maombi, usione mimi nimezeeka sasa hata wale wache wadogo ambao kimiaka waende. Mimi sasa wana nini nitaka tena? Ndio ni dakura. Ndio washie pia nini ndio ni wewe ubendie ana mimi na yake ni eti bodi. Uko nawe mkuru mno, tuna na miaka bila upetada tu. Tero si uke atirini. Kale bwana ndio kaita fanya. Kuti kale tiga na. Tarudiza ni ya kuna yake. Eh? Ulidha ni ya kuna yao. Na yake. Uone ni ugitigali tiye miaka mingi. Eh? Ya kutuga terangai na kumweda. Bwana asifiwe. Nini? Ai Abraham wewe bwana ndio kama ile kokera na kenda. Toro dia ote kuma harini. No tuke mundi kuna mkinya. At the age of 90 alikuwa ni mzee ambaye ameseka kabisa. Lakini wakati huo Mungu hapo amemalizana na yeye. Anaona tu ni kijana wa kutumika katika huduma na kutumika katika kazi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi na wewe tuko na nafasi ya kumtumikia Mungu. Tuko na nafasi ya kujipeana kwa Mungu. Tuko na nafasi ya kujipeana na Mungu atatupatia upya wa roho, upya wa nguvu ambazo zinatakikana. Nigeza tuwe baraka yake. Yawe itekio. Bwana asifiwe. Kale kwekera mudo wetwo Joshua. Nini rai mata dio wana kwa miaka mirongo ena. Na ne kuhurana. Eh? Na malimu, mareme ku. Dekeraria thi. Na wote dekeria de watere furuli ucho wa Hebron. And by the way, the name Hebron means fellowship. Na rilea niria kuhurana malimu wasio. The Bible says there was rest from war. Bwana asifiwe. In the land of Hebron, there was rest from war. Kwa sababu mtu wa Mungu alienda na akapikana vita za kiroho na akashinda. Kwa ina bara ni disipline hiyo. Si ya kiroho. Si ya kuroa. Na kuroa bara ni jaga ya mitikio. Tuweka gai ni mtu hinya moyo. Dini wangu wa koyo. Weka gai dini wa msi wako. Neo kuhinya moyo. Na mangani mara mara kuo. Na malipo mara mara kuo makungedheile. Mama udu malituko makareda. Mako mako wote na makutorie. Doka kukwira ati mungu tolia dhinu wali tuwa na Yesu. Na gaini ya wako hinyana ya wako njita guwako. Togwa njitira nukatena yake. Ego etuwa kare. Akihota ginyana maria na nemuno. Na ginyana. Ale mungu weta guwa. Kana ululiru weta guwa. Kija arba. Ulewale mungu wa iwekaka. Aduwa thamaka ya tigira. Na aduwa thamaka yuwa nebea kura. Dukatena ya gai. One mukuru. Niyono wa kuitikia gai. Niyono wa kuenda gai. Niyono wa kurehianite hali gai. Gai yake muhe hinya tamuwa na kemunini. Gai yake muhe oti agedi yake hura na bara ishio. Ito tibara siya matimuto ukeroa. Tibara siya mishi gatura alwa. Lakini tunapigana ile fita ya kiroho. Wana asifiwe. Ile fita ya ima. Na tutashita katika jina la Yesu Kristu. Na negeza kandida wa gai utura wisiara gina masiyaro. Ona hili na tulishira kama siyara. Mtu kama wanaga. Eni. Torunoha na uwe mkuruli. Na uhujiri mwono na kete. Okay. Wana asifiri. Na uwele mwono na hone. Eni. Na uwele hatu na kajaliki kiyama. Na uwele kure na mwono kiroho hili. Akule edete gai. Tuka na kazi nyingi sana ya kufanyia mwono. Na uwele wangu na wako ni deni. Eh? Na Mungu ataniuliza nikifika mbinguni. Ni nini nilikuwa ninafanya? Ulipofikisha miaka 60, kwa nini ulikaa chini? Ukakosa kuendelea na kufanyia Mungu kazi. Kwa nini wakati ulifikisha miaka 70, ulisema sasa wewe umezeeka, sasa huna nafasi ya kufanyia Mungu kazi? Tendea Mungu kazi wakati uko uhai. Na ni kwa sababu atakuuliza ulinifanyia nini na Mungu? Ni nini nilikupatia
uzima na nikapatia nikwe mwoyo na nikwe maundu mwana magi mwode na tuwaduthile kini tuwaduthile wina atuwale akuru mele te gai the righteous meoke te gai nomale siyaraga masiyaro they will flourish in the court of our God. They will bear fruits at old age. Wana asifiwe. Malekano mahana buwe. Wana asifiwe. Nagutire hindi makahatorio. Why? Because the Lord our God is their rock. Gailo koro alihiga. Nilea. Makinye te yuro liya liyo. Nila leta kini. May the Lord bless us. Nakyo kiwe. Kena buwe. Dini wako shito. Dini wale teraka hile mitu. Namori yuta. Amani ya Bwana ipitayo fahamu zote walinde nia zenu na mioyo yenu na ili mkaendelee na kumjua na kumpenda Mungu na hata Yesu Kristo aliye mwana wake. Na baraka zake Mungu Baba Mwenyezi na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ziwe pamoja na kila mmoja wetu sasa na hata milele. Amen. Leo na kesho azidi kutuongoza.